The national volleyball team captain, Mercy Moim, has called on the Kenyan government to extend sports the same support it has given to other sectors as a result of the coronavirus pandemic. The President Uhuru Kenyatta directed the Ministry of Sports, Culture and Heritage to direct 100 million shillings from the sports fund to cushion local artists from effects of COVID-19, while ironically leaving out the sports industry, which is one of the hardest hit. Kuna players wale wako national team na wako players hawana contract. So mimi ningeomba tu the government wasaidie kwa sababu mtu volleyball ndio life yake yote na saizi vile kila kitu imesimama ana mbele ana wala nyuma na andakana alipa hao andakana food wengine wako na families so mimi ningeomba government na Olympic committee waingilie kati wasaidie volleyball swala hawana contract. The sports people mimi nataka tu hivi tukue tu kitu kimoja. Tuseme mwenzako ana anything wewe uko na contract mwenzako hana place ya kupata food tabiti tu msaidie.